Juzi nilikuwa barabarani naendesha gari, mbele yangu huko na bajaji moja imeandikwa kwa nyuma usiingizwe chaka. Usiingizwe chaka. Na neno kuingia chaka nadhani kwa lugha na mazingira yetu ya kimtaa sisi kama Watanzania tunaelewa ni kitendo cha mtu kupotezwa au kuambiwa uongo au kupewa taarifa ambazo sio sahihi, ambazo zitamtoa kwenye focus, zitamtoa kwenye uelewa halisi na kupotelea kabisa, pengine kwenye kutokuwa na uelewa hicho kitu, au pengine sio tu kutokuwa na uelewa bali kutokuwa na nafasi hata ya kuweza kuelewa kitu gani anapaswa kufanya hata kwa baadaye. Unapotea completely. Kwa kuingia chaka kunatokana na jinsi gani ambavyo wewe una gap kwenye knowledge yako. Kuingia chaka pia kunaweza kawa ni zaidi ya hapo. Umesafiri, umekwenda kwenye mji ambao haufahamu, lakini kwa kujifanya tu ni mjuaji unaamua kuendelea na kumtafuta mwenyeji wako au kufika kule ambako unataka kwenda, bila kujua kwamba yawezekana njia uliyoichukua sio yenyewe, na kwa nini umefika huko kuna kitu ambacho kukifanya. Kwa hiyo watu wengi tunaingizwa chaka kwa sababu tunaamini sana katika kile ambacho tunakiamini au tunakifahamu au kukijua. Kwa hiyo kama ninaamini niko sahihi, mimi sitoi nafasi ya kuweza kujifunza wala kuuliza kwa watu wengine. Sasa kuto kuuliza au kuto kujifunza kunapelekea mimi kuweza kuingia chaka. Wewe usipojifunza, usipoelewa wengine wanafanya nini, usipouliza pale ambako unahisi umepotea au pale ambako unataka uhakika wa jambo unaolifanya, mwisho wa siku unaingia chaka na kuendelea kulalamika. Usikubali kuingiza chaka hata siku moja. Katika kila kitu unachokifanya, iwe ni kwenye biashara zako, iwe ni kwenye shule, hakikisha unaelewa kitu unachokifanya. Iwe ni kazi, hakikisha hiyo kazi unaielewa. Na kama hauelewi vizuri, jitahidi sana uweze kuwahusisha watu wanaofanya. Tumia other platforms za kuweza kujifunza. Tafuta hata vitabu, tafuta marafiki, tafuta watu wanaofanya kitu unachokifanya, kielewe, ili uweze kujikuta kwamba wakati unakifanya una taarifa zako sahihi. Usimuone tu mtu anafanya biashara ya viatu kaamka asubuhi na wewe kaamua kwenda kufanya biashara ya viatu. Unafahamu nini kuhusiana na biashara anayoifanya? Usiamke asubuhi katamani tu kumuona mtu mwingine anakwenda shuleni analipa ada. Unafahamu kozi anayoisoma, unaangalia karia yako na vitu kama vile. Usifanye vitu kwa mihemko kwa sababu kuna watu wengine wanafanya. Matokeo yake ukaingia chaka. Kuingia chaka ni kupotelea gizani kwenye msitu mnene ambao mwisho wa siku utawafanya hata wanaokufuatilia wasiweze kukuona tena. Kuwa kwenye light kutokana na knowledge unayoipata. Usiende kwenye chaka ukapotea. Watu wako busy bwana. Kila mmoja na mambo yake. Kwa hiyo hakuna jinsi ambako watu wataacha shughuli zao waanze kumtafuta mtu ambaye amepotea kwenye chaka. Pengine watakulaumu pia kwamba ulikuwa wapi kuuliza, ulikuwa na sisi mbona hukusema. Kwa hiyo ni neno ambalo nilitamani kuweza kulishare kwamba chochote ambacho tunakifanya tusitoe nafasi ya kuingia chaka. Tuwe tayari kujifunza kutoka kwa wengine ili mambo yetu yaweze kwenda. Na kuuliza sio ujinga. Kwani kuna nini ukiuliza? Au kujifunza pia kunakupa nafasi ya kuwa na confidence ya kila kitu ambacho unakifanya, na hiyo inakupa pia nafasi ya kuwa na uhakika wa matokeo ya kitu ambacho unakifanya.